Wapenzi watazamaji, leo kuna kitu kimoja nataka niwaonyeshe. Unaweza kutumia simu yako kwa kutumia kompyuta. Utatumia vipi? Cha kwanza kabisa, unatakiwa uingie katika Google search. Alafu usearch milago. Application hii unaweza ukaitumia simu kaeka pembeni, ukatumia tu simu yako katika PC bila wasi. Lakini ikiwa kwamba simu umeichomeka pamoja na PC, kwa unakupa hauna haja kuishika simu tena. Niona robo yake simu pamoja na PC. Unatakiwa uidownload. Hii hapa ishakuja hapa. Sasa ndo unaidownload for free. Hapa naingia, unasubiria mpaka imalizike kama kawaida yetu, alafu nikuja nifungua, nitakuelekeza jinsi matumizi yake. Hapo imeshamaliza. Na open kwa ajili ya kuinstall. Hapo tunaingia hapa shortcut. Hapa hii ndogo. Na neno hii. Hapo ni tuna install. Imeshamaliza, tunaifungua sasa.
na inatuambia connect your phone to the PC USB. Tuna connect sasa. Hapo ukishachomeka una connect, unasubiria kwanza ijae. Sasa katika simu yako inatokea liwe neno develop option. Ukishakuwa katika develop option ndio unaibonyeza. Lakini kwa simu ambayo zinazotakiwa ni hizi hapa, hizi Samsung, Huawei na Xiaomi. Yeah, hizi hapa hizi. Lakini kwa simu zingine hazitoweza kufanya kazi kwa sababu kwamba neno hili hapa ukichomeka ukiconnect USB na simu, neno hili hapa hautolipata. Kwa utapata, unatakiwa upate simu ambayo inapatikana neno hili hapa. Ukipata kwenye simu utabonyeza neno hili, kubonyeza utakuwa unatumia tu katika PC yako, simu yako. Asante kwa kuangalia Farijikatv. Usisahau kusubscribe pia kulike.